guys, sasteni, welcome back to our channel. So guys, kuna hii story nimetaka niongelele sana guys, cause it's a painful story and sad one kutoka side za Murang'a. Kuna this 17-year-old girl anaitwa Beth. Wengine lazima mmeona hizo stories zikitrend. So Beth ni msichana tu mdogo wa miaka 17. And shule zimefungwa, so obvious walikuwa tu nyumbani. Beth akapigiwa simu na beshte yake waende kusalimia mabeshte mali. Unao mkifunga shule mnakuanga na hiyo kutembea tembea mkisalimia tu marafiki sana, mkitasalimia tu marafiki. So Beth akaitwa akasalimia marafiki and akaenda. Okay, na venye alienda, Beth akakuwa kidnapped. Akakuwa something like kidnapped, eh? Mbatu wenye kumukidnapa, wenye kumushika, gari ndo ilijulikana. Gari ndo ilijulikana na ilieza kushikwa, but Kenya yetu kila kitu ni pesa, gari ikaweza kuachiliwa without any further investigation. So Beth kwenda na marafiki zake, wakaenda wakamrape. Alirepua na wanaume, ye mwenye ajui ni wangapi, but anasema tu walikuwa wengi. Mtoto wa miaka 17. Wengi, ajui ni wangapi, ni kama tu ile kesi ya single boys, but tofauti ni huyu alikuwa grown up lady, huyu alikuwa tu mtoto. Karepiwa na wanaume wengi, ye mwenye hajui ni wangapi, and this man hawakuachia hapo. They didn't stop there. Okay? Si eti wana rape mtu na wamwache. No, hawakuachia hapo. Walimrape na wakachukua acid wakamwangilia. So Beth, sahiya kwa hospitali, God saved her. Saidi moja masikio imechomeka na acid, matiti side moja na hips side moja amechomeka na acid. After kumwangilia acid, wakamvurutisha kwa lami. Your story guys ni painful. Wakamvurutisha kwa lami, you know, kwa lami, kwa lami sometimes lami inatoanga moto guys, lami inatoanga moto especially ukigwara lami na kitu kama akachuma hivi, sometimes unaonanga ni kama imetoa tumioto. Sawa, so lami inatoanga moto. So walimfungilia kwa gari after kumrape, kumwangilia acid. So the plan was to dump her somewhere, apatikane tu mwili pelekwa mochari, because in their minds walikuwa wanajiambia that huyu mtoto amekufa. Washamrape, washamwangilia acid. So plan ilikuwa kumvuruta ampeleke mahali wamtupe, na kwa ile process ya kumvuruta wamtupe walikuwa wanajaribu kuficha evidence ambayo ni fingerprints. Okay? So walimfungilia kwa gari na wakaenda wakimvurutisha kwa lami. Gari iko mbio guys. Wakaenda wakimvurutisha kwa lami. Wakimvurutisha kwa lami ile kujaribu kuficha evidence, and you know lami inakulanga mtu sana. Lami ukula mtu. So ngozi yake saidi ya mgongo kwenye kuvurutishwa kwa lami, alifurutishwa hivi, nyama ikaenda ikiisha hadi akabaki mifupa. Akabaki mifupa, na sasa ile mifupa ikaanza kugwara lami. Mifupa ilikuwa inatoa moto, tumoto hivi kwa lami. Okay? Wakienda kumtupa. And they went and dumped her somewhere. Wakamrusha kwa matope. Wamemrape. Only a 17-year-old kid wamemrape. Wamemwangilia acid. As if that wasn't enough, wamemfungilia kwa gari na kamba. Wamemfurutisha chini na ni usiku, so no one will see them. Wakamfurutisha kwa lami. Lami imemkula, nyama zimeisha. Wakaenda wakamtupa kwa matope. Kesho yake, na Mungu wako guys, in anything you do, kumbuka tu Mungu wako. Kesho yake ndo watu, Beth akapatikana, anaitwa Beth. Beth akapatikana na watu and she was rushed to the hospital. Kupelekwa hospitali guys, daktari wanasema waliona kisa yenye hawajaiona. Na anapelekwa hospitali wakati madaktari wamegoma, Mungu wangu. Wakati kuna mgomo ndo anapelekwa hospitali. Akaenda na akapelekwa na akaweza kutibiwa. Akaweza kutibiwa. Lakini kutibiwa ni ile kufunganishwa, amefungwa mwili yote. So far ni wiki tatu, bili 3 Beth akiwa hospitali, na so far ameenda 4 surgeries. 4 surgeries guys. 4 surgeries. Na wanasema ataenda 6. So kuna zingine 2 huyu mtoto amebakisha. Such a young girl. 4, 6 surgeries. Surgeries zote anaenda.
na ni watu wazima walifanya kile kitendo, guys. If we ni mwanaume and you are there hurting someone's daughter, if you ever hurt someone, ama ushaumiza mwanamke ina, sisemi kumuumiza kumwacha kimapenzi, hiyo ni kitu ya kawaida, but ile kuchapa mtu, kuumiza mtu, kukata mtu, how do you feel? Ukikaa hivi ujiangalia life yako, are you doing well in life? Knowing that ulimwaga damu mali ya mwanamke. Huyo mtoto alifanyiwa hivyo na grown up men. Na juu sasa pesa ndo uongea, gari yenye ilifanya hicho kitendo ikaweza kushikwa. Cause pia msichana alikuwa anajua gari. Gari ikaweza kushikwa. Kushikwa gari ikaachiliwa. Msichana akiwa osi na babake, akafungukia babake, akamwambia daddy before nitoke kwa nyumba hiyo siku, besti yangu fulani na boyfriend wake ndo waliniita. Au besti yake na boyfriend wake hawajashikwa bado, guys. Beth ako hapo tu, like, I pray we msichana apate justice, guys, and I pray Mungu amweke maisha marefu. Yes, ameharibiwa life, but Mungu ampe long life. Guys, before you do something to someone, ebu kuwa na second thought, think twice. Jiulize, what if it's your daughter anafanyiwa? What if it's your sister or your mom? Or all if, what if it's you unafanyiwa? How are you going to feel? Utafeel aje ukifanyiwa hivyo? You rape someone. If ni mwanaume, usiongeze uchawi ya kurepu mutu ibaki hivyo. If you rape someone, achia hapo. No need urape someone, umumwagilia acid, umuchome. Msichana mdogo hivyo umuharibie life yake. And then umuvrutishe kwa lami. Like, why are you trying to take our life? Kwa nini ujaribu kuua mtu? You know, to us ladies, once ume rape mwanamke, it's like already umemuua. Mapenzi inakuanga mzuri kwa watu wenye wanapendana, but kwa mwanamke, ile kufanya mapenzi by force, if you force yourself into that lady's life, maybe kulala na yeye, hiyo inakuanga painful sana. So it's like umemuua already. So there is no need jichoshe ukinunua acid ama ukienda kumutupa mahali ya kufe, because already ushaamua ndani. Wanawake wengi wenda sana kujua juu ya kurepiwa, guys. That thing ukua painful. Use mimi wanaume, guys. Hivuwe ni mwanaume, usikubali kujitaftia laana kama hizo ama kutaftia generation yako hivyo. And if you are watching me, you are watching this video, kindly tu ukienda kwa any platform upate tu hiyo video ya Beth, just andika tu justice for Beth. Ukienda tu kwa TikTok, ukienda Facebook, if you're posting something, andika tu justice for Beth. Uwe msichana apate justice. Because I know investigations zikifanywa, wenye kumfanya hicho kitendo, watashikwa. Mimi as a mother, I felt so bad. Niliona venye mamake analia, babake analia, mtoto analia. And then amefungwa mwili yote, like, amebakishwa too much. So, even yeye kulia, haezi lia vizuri. Mwili inauma, amefungwa, masajari amefanyiwa. It's a sad story, guys. Tusikue that in human. Wanadamu tuache kukua. Unajua sikuizi wanyama tu wako kwa manyumba. Wanyama tunaishi kwa manyumba wakati binadamu anaishi msituni. Binadamu ni hizo maumbwa mwitu, hao machui, hizo lion, hizo wanyama wenye unaona huko, hizo nyoka, sikuizi ndo zimekuwa kama binadamu. But sisi wenye tunajita binadamu tumekuwa kama wanyama. And it's so sad. Usiwai furahia ukiharibia mtu life, guys. Usiwai furahia.